Mabibi na mabwana, huyu anaitwa D Voice. Wakati tunasema tunamtambulisha mtu, kuna watu wakishaanza kuona tetesi tetesi. Lakini nadhani walipata tetesi kwa sababu ya wanaofahamu uwezo wake, ukali wake. Ndugu wangu D Voice, leo tunakukaribisha rasmi katika familia ya Wasafi. Tazama hapa chini, industry nzima, watu wanzito. Kanahu. DJ, ladies and gentlemen, tuwatambulishie kwenu msanii wetu mpya kutoka Masafi, anaitwa D Voice. Moja. D Voice. Voice, yuko hapa. Yuko hapa tokoni kubwa. Mabibi na mabwana, huyu anaitwa D Voice. Wakati tunasema tunamtambulisha mtu, kuna watu wakishaanza kuona tetesi tetesi. Lakini nadhani walipata tetesi kwa sababu ya wanaofahamu uwezo wake, ukali wake. Ndugu wangu D Voice, leo tunakukaribisha rasmi katika familia ya Wasafi. Tazama hapa chini, industry nzima, watu wanzito, viongozi, wana muziki na wadau mbalimbali wa macho shughuli zao, umekuja kujumuika katika siku yako ya wewe kutambulishwa hapa. Hawa watu maana yake wanatuamini. Kwa sababu sisi tumekuamini, manake na wao wametokea kukuamini. Sina mashaka na uwezo wako, na kujua tumekaa wote kwa muda mrefu sana. Mawili matatu nimekuambia tulipeta hivi masikia ndugu zako kinazuchu. Najua hautoniangusha. Kama ulivyokuwa mrefu, basi na talenti yako ikaenda ifu hivyo. Ukiachana na yote, licha ya kumtambulisha D Voice, lakini pia siku ya leo tunatambulisha albamu yake pia. Makofi tafadhali, ladies and gentlemen. Kwa sababu gani album? Kwa sababu tunataka watu wasikie uwezo wake tofauti tofauti. D Voice mwanamuziki ambaye chimbuko lake limetoka kwenye Singeli. Na sisi kama Wasafi tukasema kwamba tumeshashika miziki mingi, ni wakati sahihi wa kushika muziki wa Singeli. Tumemchukua D Voice, nikamwambia mdogo wangu ana kipaji kikubwa sana. Kwa sababu umetokea kwenye Singeli, unaweza kufanya Singeli, ombi langu mimi uchanganye na miziki mengine. Kwa D Voice katika albamu yake ameimba miziki tofauti tofauti. Kuna Singeli tumeziba kipaumbele, tumechanganya miziki mengine, Bongo Flavor amechanganya, kuna miduara, kuna mpaka taarabu mundani, kuna zopiano. Hii kuonesha ni kiasi gani Mwenyezi Mungu kambariki kipaji. Kamwambia ukiweza kufanya hivyo itakusaidia sasa muziki wa Singeli watu wa focus nao. Unaweka Singeli 70%, unaweka miziki mingine 30%.